mukata mukamba ni wakana wa matuku miongo tatu na imwe mwe wakatara mazeno mwani kana siku kwa ya madaraka hivi kena kuselekewa na mwani ni malelo ndeme kutha melekele kitui nunduwa madhoma kitui sevens ni oke ni oke dhena na odho chandini wa message chini maswilu ni mwendo ni wa saumwe nito wa Patricia Mumbu wa Kombo na tuya mbuya ivinda kavuthu itino wa mumbungu wa kilio mbunge chaka dhia ni bwana Robert Boy kufika na kuweta kana kana kumiawana ni wake ni kanama uvisa mavolisi kuma kisio ni chuma vike na kukua niwe itino wa mie mwanza ni kana yu county commissioner wa Masaku Mwani Matilda Sakwa niwe vike na kuikithia ene ndi kana matame maima hakimeo niwe vike na koswa mwana kuikithia kana muwe niwe vike na kusio kandini wa kisio chucha kathia ni lai county ya Masaku kali ni avikia kuikalata usese ini ukutana ni aekali makisio cha kathia ni kaundini ya Masaku one tina wawani na ula wende kisione kiukumana na nzangili la siyo vete na meyo mye ya kau. Vala ene ndi ya matongo iwe ni mumbunge wa kilio mbunge kiu Robert Mbui. Ni mana nengete silikali mithenya mwanza ya kuthamia sikali kuma kambini ya epi. Ya nza ikoni na masindwa maiviki ya kuosa itambia ya hii. Azishi hapa ya huyu mzee. Lakini tukija kuzikana. Na nitasema sababu mko hapa ndio msikie vile nilisema. Tukija kuzikana hapa, kama wale ambao wameshindwa na kutunza sisi bado wako pale, sisi wenyewe tutatoka kwa mazishi tukiwa wote tukifuatana tuende kwa hiyo police post. Wote tunafanya kazi pamoja. Na mimi najua tutatulia mheshimiwa wakati mtazika huyo mtu kusema pole yetu. By that time kama tujatoa watu usiandamane kwa sababu tayari tumesikia usiandamane. Unajua wacha nikwambie mheshimiwa. Mheshimiwa usiandamane, hatutakupiga tiagas, usiandamane. Kitu tunasema ni kwamba tumesikia na tunajua wale ambao wanatakana watoke. Denya itatu mivitu musungi omwenu na avikie kutithu athayu na unge avikie kuumiwa ninza angili. Valai na avunzi sevengi omweva uso okone usua nza ikone okavinda kakuveti na wamutuwa umwewa boda boda kwethi wa anowa iwe. So tunasema ata mahali kuna askari wazuri kabisa akukosi wawili watatu wabaya. Ata tukiona runinga, tukisoma magazeti, tukisikiza radio, tunasikia kuna askari mahali fulani alifanya vibaya. Kwa hivyo sisi, atushtumu askari wote. Komishena kaundini ya Masaku watianie na mungami wa osese kaundini su. Ni matambu kieso koni usu vala maadhi enendhi kwete mavisa kukitana na imama isu. Enendhi na moni matetie kana asikali sokoni usu ni maende na utula wiani. Na kabinda kala itambu kite sokoni usu anza ikoni Mwandu Matilda Sakwa. Waise mavisa alamethi tuwemekite maviasala na muna munota muthemba wa ilavu. Mekwithi wa mayose wa matambia maima kimiao. Nilivoti ya Cheni TV sita kwa ninye James Mwendwa. Nendi tuitambuka kauntini ya kituini kanangu sanisiosi ya winzuwa mavyano siende na kukusiwa. Malumu mbunge wa kilio mbunge cha mwingia kati bwana Gideon Mulungi. Engu watanyo na ndongo ya aka Mwandu Erin Kasalu. Nima vike na kumuenda governor wa kaunti isu. Ulani Mwandu Charity Kaluki ingiluku vike na kutuwa Mwandu Mbala. Mwandu na kwanani iti winzuwa mavya. Alama vike na kuone kandini wa kaunti isu. Nikisioni cha mwi kauntini ya kitui. Maine na ndhini wa umba no ulawi mwi, ulawi dhoketo ni mumbunge wa kilio mbunge cha mwingia kati, bwana Gideon Mulungi, vama na ndongo ya kaya kaunti ya kitui, Mwandu Erin Kasalu. Ene ndhima kitui ni mamenda idheka ilesi na mavia malato, sivike na kuiki wa ukunikili, vama na saviki kwa na mavalua maidheka ya yani title deeds, kuvike na kunenga nwa itambiwa ya wenzi wa mavia itanambiwa. Kulingana na mila ya mkamba tuko na ile shamba ya jamii. Shamba ya jamii hata kama haina title deed, hiyo tunajua ni shamba yetu. Na hata ukitaka kuuza, hata kama una makaratasi ya title deed unaweza kuuza. Kama hiyo ni shamba yetu ya kwamba kulingana na mila ya mkamba
leo, kesho na kesho kuto, hakuna mahali tunaenda. Watu wa Mui na watu wa Mwingi wamekataa kata kata, hakuna mahali tutaenda. Petition ambayo tunapeleka bungeni ni ya kusema ya kwamba tumekataa mambo ya koo. Kwanza tukuje tusomeshe. Tusomeshe ya kwamba koo ni kitu gani. Alafu tusomeshe ya kwamba hii koo iko na faida gani kwetu. Mambo ya kukuja kuambiwa hapa tunadanganywa hapa ati serikali ya Nairobi itachukua 70%. Ati county government kitri ipelekewa 20%. Ati hapa kwetu tuachiwe 10%. Kwani sisi ni wajibu? Sisi tunataka hiyo hesabu ipinduliwe. Watu wa Moi kama tutakubali hiyo koo ichimwe, watu wa Moi ndio wataachiwa 70%. Dongo hivi Gideon Mulungi na Mwandu Erin Kasalu nima mwenda governor wa county isu Mwandu Charity Kaluki Ngilu kufikia na kuive Tangana Kuma na Mwandu Makonete uwenzi wa mavia. Na mambo ya koo kama vile watu hapa wamesema wamekataa koo, na mimi kama mama nimesema no. Na kuwa chache ni watu wangu wamesema. Leo tuka hapa Mui, mambo ya koo sisi watu wa Mui tumekataa. Mimi Kitheka kii kila kimita maana tano kuma Mui, kisio inya ilani Nzombe, Mutomo, Mui, Kalitini, vamana wa Mwadhi. Naende vala wana Gideon Mulungi na kewenda governor Kaluki kuvikia na kutua isi ya Mwandu Mbola, vamana kuike ya mitala tala mielu ni kana kuikivya kana mwene ndhi nuwavikia na kukuata vaita. County ya Kitui ni talito tanamba Mwanza kwa county lesi na ukua timunini. Indi county suni utuanya kukila na kutuika county ndhui. Ketha udhui, ketha wenzi wa mavia kuma county su, novike na kutuwe wa kwanzia ilesi elite na nzi ilesi ya kukilia mwene ndhi wa county isu. Ndili vote ya Cheni TV ni Patricia Kombo. Nendi musiesi wa Cheni TV ni ndhinu wa mese ya Cheni Maswilu ni wala tutandia huo tondu kitikite batia kwe kiangali onayiku. Nendi kisia mwovo kuma kauntini ya makuweni ni kana silikali ya kauntisu ni vike na kumbani ya milioni mana tatu seosovi wa malelo na mana vike ni kukuwani mwene na kusiwe kisioni tu. Ainena na Cheni cha mwovo mwini samuvianu wa malelu bwana Sebastian Chao. Nuvikia na kuweta kanani malelu miongo zanda tu wala mwivikia na kusohua. Na wala manenge tu ilungu ya mei tatu. Otondo ino ni kumana na minister kana mumbungu wa kiliombunge cha Kaiti. Hivi ndevudu hivi itina wake kuvikia na kusohua malelu ma kiliombunge cha ke. Lama na vikia na kukua ni mbwani kana kuikide kana otandide nuwa vikia na kwa ila. Ainena na Cheni cha mavo kabinda kalo kwambia sesoji wadini ya kima kiu kalanzoni governor wa kaundi ya Makueni Profesa Kibuga Kibwana niweki dia ekalima kaundi ekana alame onengu wa kandalasi tamailite idhu wa madhu kumie na anza maele dhu ima otethia wa malelu vandhi ito ya Kenya. I've said in this meeting and we introduced the project management committee because if he doesn't sign you can't get paid. If a contractor does not know we do things in Makueni, if that PMC does not sign, you will not be paid. Because for us, in terms of public participation, is an important organ of our development. So we are telling contractors who have not worked in Makueni before, here we do things differently. Na tunafurahi sana kwa sababu sasa tumepata pesa ya kusaidia wananchi kwa hii barabara. Na tuna barabara 60. Sasa tunatengeneza katika county na zingine zaidi kwa sababu ya mvua jinsi ilitupa shida, lakini zile zilikuwa katika 2017-18 budget zilikuwa ni barabara 60 katika county zima, na kuna zingine sasa zitaongezeka kwa sababu ya emergency funds zile za mvua na jinsi tunasaidiwa pamoja na national government. Nake minister wa malelo county ni ya Makueni Sebastian Choni niweki hithi andeto siangava na andaweta kana malelu ondheme miongoza andatu tameo kuwa hivinda ya mye yetatu kuthela itina wasilikali ya kaundi yu kunenga na ikimanza cha milioni manatatu na ikumine mwe kusovya malelu wa onde
tutaweza kuifanya kama inavyotakiwa, na hii ni barabara moja tu kati ya barabara 60 ambazo tumezindua katika kaunti nzima, na hiyo miradi yote ya barabara itaisha ndani ya miezi mitatu. Hiyo miradi yote 60 itaisha ndani ya miezi mitatu, na barabara za kaunti zitakuwa zimeimarika baada ya pigo kubwa zilizopata kutokana na mvua. Hiyo miradi 60 ya barabara inatumia milioni 311. Scope ya barabara katika kaunti nzima sana sana ni grading na graveling. Andelina Maulani munini wangava na kaunti ni ya Makueni ni waweta malelu masio tamochila sio kwati kwa mwene ndi kwisilange thaila makuwata kuma miondani lawe kithia kukila kwa kwati kuma kaunti ni ya Makueni. Kwa hivyo hii barabara ikitengenezwa itakuwa inaweza kuwasaidia wenye inji kujua ni vipi vyakula vyao vinaweza kupelekwa Machakos, kupelekwa Makueni. Nandi ya kalikuma kaunti ni ya Baringo, alama na vike na kukwata wakuna mwenene, kumana na mbwele na kusiwe kisio ni chu, imane na kumia wita na uvalave silikali kuvike na kumeta na, mbwena kumanenga isiosia kwaka, na kumana na liboti nika na misi mbewa ngilitano, nyo na vike na kwa na kika na kuombua kumana na mbwa, na vala maweta maikuwe idhwa mayenda liwa mwono weweka, nini mekwenda isiosia kwaka, nika na kuisuvia kumana na misio, tama wala mekwata, ivinda ila kiwucha vikena kutumana. Kwa ukweli, tango imaji ilipo anza kukuja, tumeangaika sana. Shule ya Sintan Primary imesama kwa maji. Sai watoto wetu wametapaka kila mahali. Na watoto wa class 8, class 7, ndio tulikuwa tunawatarajia. Juu mtoto ni wakutegemewa kwa wakati mwingine. Kwa hivyo tunaomba tu serikali watujali sisi. Yes, wanatuletea hiyo mahindi, wanatuletea kilo 2. Hata mali ya kupikia hakuna. Tunaweza pata boma ambayo iko kwa mwinuko kidogo. Tunajisanya karibu watu 50. Tunapika hiyo chakula kidogo. Na mnajua ukweli, tunaposanyana mali moja magonjwa ni mengi yenye tunapeana kwa hewa. Hivyo tunaomba serikali watusaidie. Hata macho hakuna, kila mali ni maji. Mimi ndio sijafikiwa na maji, lakini wenzangu wako ndani ya maji, wakiletoa chakula kilo 2, atapigia wapi hiyo kilo 2 ya mahindi anapewa? Tungeomba kabisa serikali wakuje waangalie vile watatufanyia. Tena ukienda mbele ya kwangu kuna shimo tulijaribu kuingiza miti. Hii miti haifiki chini na haijafika mwisho. Na tujie shimo ikipasuka itakuwaje? Na tungeomba serikali tafadhali wakuje watu waangalie. Asa watoto wa shule na wakonge na wamama wajawazito. Wengine wanasaa ndani ya maji. Wamama wanyoko na watoto wadogo vile wanaona wanahangaika. Kifua ndio hiyo. Umbu na imesita. Nani tuisisa mvo kuma elembetani ya Mombasa nika na silikali ni nenganie kimaza cha silingi milioni 24 kwa maitu na amuika kuma kauntini isu ya Mombasa kisio ni chacha gamwe inena na nikimua mvo muandure choshebesh nubike na kweta kana silikali ni yoyo vete kavyukuli nikana kuikidia kana amuika na maitu ni mavikia na kukila isato yu yuka ya mdhedhame vudu itina wa maitu na mamuika kuma kauntini ya kisiku vikena kunenga tutolo tuwa mwoi nikana kuikidia kanani maa vikena kudhisu kulu mithena yonde vinda ila medha ama ikuata aini mwoma kila mwoi. Ili na nyinyi muweze kuendeleza gurudumu la maisha ndani ya familia, hata wewe mama ukingara sinamna hiyo. Kwa hivyo nawaambia kina mama wachangamwe, msiogope, mchukue pesa na Jomvu na Mombasa nzima. Pesa hizi katika hatamu yangu nitahakikisha wamama wingi wameweza kuchukua na kuziregesha. Na kile kikundi kitakachokuwa kimekwama, jamani, nifuateni kwa mawaidha, sio? Na mimi nawaombea Mungu muzidi kumeremeta. Na tuko na sanitary pads tunazileta katika mashule yetu. Tuko na mama ngangari hapa. Safari hii, ofisi ya Honorable Shebesh iko mashinani. Wacha niongee juu ya hii kiti ya shuna yangu. Unajua hii kiti 47,
tunang'ang'ana wamama kwa wamama. Tulipigania hiyo ndio tuongeze namba ya wamama kwa bunge. Ndio sauti yetu ianze kusikika. And I can assure you tangu tupate women rep. Tunatawala hiyo bunge mpaka wanaume wako na kashifu. Sawa? And that means today Ashu. Ashu leo akitaka kama vile Mishi Mboko alifanya, she can be elected in a constituency. Are we together? She can be elected as a senator. Hata governor anaweza kuwa. Are we together? Mimi nasema hii kitu ya two-thirds. Watu huwa wanaiconfuse. Ati ni ya kuongeza mashebeshu wengi huko kwa bunge. No. Ni kuongeza women leadership ionekane. Na iko na sunset clause. After 20 years inaisha. In 20 years mheshimiwa, wamama watakuwa nachaguliwa by right. Because wameonekana. Wacheni kufight hii kitu. Hakuna kitu inatoka kwako. Hakuna hewa tunakupunguza kwako. Tukisema wamama, tupewe nafasi. Huyu mama tunasema ni Josephine. Hawezi nominatiwa kwa bunge? Hawezi. Can you imagine Josephine mbunge saa hii? Ni value ama sio value? Mheshimiwa mkisema mtaki two-thirds. Hao ndio wamama mnafungia opportunity ya kuonekana. Ndio waweze kuchukua viti wasimame hata MCAs, wasimame MPs, senators, governors. That is the opportunity we are looking for. Sanitary towers ambao ni sodo. Mnazita hivyo? Zile zinapeana na serikali. Zinafaa kuenda kwa public schools zote. Primary schools, wasichana wa standard 5, 6, 7 and 8. Secondary schools, wasichana wa from 1 to 4. Shule zote za serikali. Alafu pia special schools. Ilikuwa inapeanwa na Ministry of Education. Lakini Uhuru ni nani? Akasema hizi vitu hazifikii wasichana. Tujui kama ni wanaume wataki kubeba ama ni nini. Nikamwambia boss, tupatie. Akatupatie. Tukasema sisi, tutapatia hiyo jukumu women rep wa kila county. So very soon, when are you doing yours, Asha? From 10th? Ataanza kudistribute. Kazi yenu wa mama ni hii. Ikikosa kufika kwa shule yako, msichana yako hujasikia kama amepata, unapigia nani simu? Na County Commissioner kumalamu bwana Joseph Kanyiri na vikenda kumia weta ni unaukani okua alimu wanene ma imanisio lama vikenda kutuma asiana mbesa kana nivisi ya masomo na vila wete kana isetoye ya kutuma asiana ituma asili kandi nwa ikundi ikune mungusi ya umamai wabana kunyuanda wambatane ba Kenya na vila sile kana masitambi ya mavikenda kosa ni kana kuikithia kana kana kena vike na kutumwa ndivisu indi ni makunia asisi mwini kalama vike na kuijete sukulu. Ya county, kuna zile basari watoto wanapewa, wasome, shule zetu haswa za sekondari. Ikiwa serikali imetoa ahadi, watalipia mtoto basari. Hiyo ni commitment ya serikali. There's nothing as good as commitment from either county government or national government. Such a commitment should be honored. Haifai kufukuza watoto nyumbani wapoteze nafasi ya kusoma na ilhali kuna barua imeandikwa imetoka either kwa county ama national government. Tusione furaha kuwafukuza watoto nyumbani manake huyu mtoto huenda akakutana na jangili jiani akabakwa, akanajisiwa, au akapata wengine wanauza mihadarati, akajiunga na hao wabaya. Au kwa kuchoka kila saa nenda shuleni, nenda nyumbani, akaenda kwa mambo si mazuri. Nia moja ya watoto wasome ni waweze kufaulu katika maisha yao. Kuwafukuza nyumbani kila mara hatutafaulisha hivi. Serikali pia inajaribu watoto wawe shuleni wasijiunge na vikundi vya magaidi na tukiwafukuza kila mara watajiunga na hizo vikundi au wakora. Naende musiese wa Cheni TV bwo ni bongo vikana kwenye amovo mam mese ya Cheni Masuiluni balongo do andisi wake dia itina wanatika sitia mbudu ni na ke Erastus Kithuku wa Nzomo ndeni wa kilungu chao kunikiliwa madhangu tukuelese ni mavo me kwa loma vikana kunengwa wito katika ndeni wa madhangu maitu kwa oyundu kadhiva asa.